At first kabla hata niko FM manze wasa kuwa na show up, neza kuwa na show, hakuna msana kam, neza hakuna friends, hakuna mse hata na nisupport. Saizi babazenga wako, suni sort. Saizi nimetokea hivi, hata mtaa saizi tembea tu ile normal, lati niseme, niko free, saizi unajificha ficha, tu manze ndo ufike mali unada. So, wacha nikuulize, how do you know your real friends saizi? As Mad Max na wale wako hapo tu just because you're famous na squeezy when do you the eat thing. Manze mi kimi naona my real friends ni wale nye tumekuwa nao tangu days a struggle. Mbaka sahi ni mekamu niko place flani na bado wako na mimi. Then kuna wale wana join up. So hapo ni mi kujua nani ni real, nani ni fake. Kuna wale wana join ndio ni wa real na kuna wengine ni wamekamu tu kuhang tu jo. Tabu alazi like you too.